Nikependa kwa hiyo budget yenu mwinipo persons with disability kwa sababu ya health tulipiwe NHIF. Kwa sababu tunakuwa na mashida moja wetu wa kimojeka lazima washiriki hawa wahusike ili kupeleka hawa watu hospitali na sisi ni watu ambao sasa kile immune yetu inakuwa kasi. Haya, hiyo ingine ningetaka muongezee hii pesa ya cash transfer. Tuhusishwe kama vile serikali hiyo ingine ilihusisha wazee about 70 years. Sasa sisi hata sisi tuhusishwe disability wengi wapate hiyo pesa ya cash transfer.